Haya, karibu tena mtazamaji popote ulipo, na hii ni awamu ya pili ya Mwanga wa Ebru, ambapo ni makala ama kipindi cha kikao Alhamisi. Mgeni wetu leo hii ni Gidi, na Gidi karibu sana katika studio zetu. Ni fahari yangu ama ni fahari yetu kuweza kusema na wewe leo hii. Pamoja na hivyo mtazamaji, sema nasi katika Twitter @EbruTVKenya, mie ni @VictorWetende. Gidi, yako ni hivi? Niko salama. Yanasema Twitter. Twitter @GidiOGidi. @GidiOGidi. Tumia hashtag kikao Alhamisi. Gidi. Yes. Mambo vipi bana? Na nafurahi sana, niko salama. Nafurahi sana kufika hapa Ebru kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza. Na ukija kidogo ulipotea, Nilipotea nimeenda kwa ajili. Lakini baadaye nikatumia Google. Ikanipeleka Ebru Marekani. Marekani. Kwa nini Ebru kwa Marekani ama iko wapi? Kuangalia tena nikaona labda nilikuwa nimeandika Ebru Africa. Ebru Africa. Na nikaweka, lakini nikaipata. Ah, kuna neno bana. Na sivyo tungeniambia kwa Marekani. Sasa Gidi, ya tukusikia kila asubuhi ukiwa pale Radio Jambo na mwenzako Ghost. Naomba tu kujua maisha yako, labda yalikuwa vipi, umetoka wapi, umezaliwa wapi, kama Gidi ni jina lako halisi ama la kupanga. Okay. Majina kamili, mimi naitwa Joseph Ogidi. Lakini jina la Gidi lilitokana na jina langu la usanii. Kabla niingie kwenye utangazaji, nilikuwa msanii. Was a rapper. Kama unakumbuka Gidi Gidi Majimaji. Nilikuwa kikundi cha Gidi Gidi Majimaji kuanzia 1997 hadi 1995 hapo. Ndio tuliweza ingia mambo mengine. Nilikuwa shule wakati huo, nikamaliza na nikaanza kazi. Nimesomea mambo ya teknolojia, IT, na nikaanza kazi kidogo United Nations. Lakini baadaye nikaulizwa niingie kwenye radio. Kuna wale nilikutana wakasema, ah, wewe una kipawa cha radio, vile unazungumza. Na labda kabla hujatuambia namna ulivyokuja katika radio, labda umetoka wapi, mzaliwa wapi? Mimi nimezaliwa maeneo ya Homa Bay, Homa Bay County. Kuna mali inaitwa Kona Kobodo. Huwa naizungumzia sana kwenye Radio Jambo. Huko ndio nimezaliwa. Na hapo ndio nilianza shule. Lakini baadaye nikaja hapa Nairobi, class 1. Nikamaliza Tom Mboya Primary School. Na baadaye nikaingia Aquinas High School. Na baadaye nikaingia JKUAT. Na baadaye nikamalizia na Strathmore Business School, ambapo nilipata shahada la Masters of Business Administration hivi majuzi. Yes. Na hata nilikuwa najaribu kusakura na kuchakura, nikaona kwamba una ile shahada ya uzamili. Yes. Ongole heko kabisa. Asante. Na mna katika wanahabari wasema kwamba ulikuwa, kwa hivyo hujasomea wanahabari, umesomea masuala ya teknolojia. Nilisomea teknolojia, lakini sasa hivi nimesomea wanahabari. Nimefanya postgraduate diploma kwa Bass Communication. Na niko karibu kumalizia. In fact, ndio naendelea kufanya sasa hivi. Yes. Sasa umeanza kusoma wanahabari wakati watangaza? Yes, wakati natangaza. Na ilikuwaje ukatoka UN ukaja kutangaza? Kakushawishi nani? Ni kushawishiwa tu, kwa sababu wakati huo nilikuwa napenda sana mpira. Na nilikuwa napenda kwenda mechi za Gor Mahia. Mimi ni shabiki kubwa wa Gor Mahia. Na wakati huo nakumbuka tulikuwa tunabishana na Karl Radul, sijui kama unamjua, pia ni mwanahabari. Na tulikuwa tunazungumzia kuhusu Arsenal. Arsenal pia ni timu yangu ambayo naipenda sana, Arsenal. So tunabishana, namwambia vile tunafaa kusajili nani, tunazungumza kuhusu mambo ya Wenger. Akaangalia akaniambia, wewe unajua uko na kipawa chana cha kuzungumza redioni. Kwa sababu vile unazungumza, vile unatetea timu yako, na vile unazungumza wewe unafaa kuwa kwa redio. Na in fact akaniambia kwamba
Radio Africa ilikuwa inazindua stesheni ya spoti. Wakati wakaniambia itakuwa nzuri ikiwa utakuja alafu zungumze tuone kama unaweza chukuliwa pale. Na nikasema ai, mimi niache kazi yangu ya teknolojia nije kwenye radio. Na nilikuwa nimeachana pia na muziki kidogo ili niweze ufuate teknolojia. Eh bwana. Sasa akanishawishi na nikaenda kule na tukafanya mahojiano na mwenye kampuni akafurahia akasema ah, wewe tunakuchukua wewe unataka ngapi? Hivyo tu. Hivyo tu. Kwa hivyo mlikutana uwanjani na Karoradul. Yes, tulikutana uwanjani. City Stadium nakumbuka. Na baadaye nikaangalia nikapima pima. Wakanishawishi, walinishawishi sana. Ilichukua muda kwa sababu nilikuwa naezana na hii kazi kweli. Nikasema acha nijaribu. Na kama basi uliwaambia kiwango kizuri cha fedha manake uzito huu. Hapana. Kwa hivyo binafsi hukuwahi otea kwamba utakuwa mwana mtangazaji. Sikuwa nafikiria kwamba nitawahi kuwa mtangazaji. Ilikuwa ni by default. Na labda ni talanta ambayo aliangalia. Na nikiangalia nyuma miaka 8 sasa hivi vile kipindi changu kimenawiri na kinafurahisha watu wengi. Nasema kwamba labda ilikuwa ni kama godsend. Ni kama yani ilikuwa ni kama Mungu alikuwa ananiambia enda pale ushughulikie wananchi kwa njia hiyo. Kwa hivyo nafurahia. Na wewe usikia vipi unapopokea simu asubuhi, unaposoma hizo SMS, wewe usi vipi? Nafurahi sana. Ijakuwa kazi rahisi, ni kazi ambayo tumefanya na mwenzangu Bwana Agosto Mile miaka 8. Na imekuwa ni kujaribu polepole. Na tumekuwa tukijaribu vitu vingi kwenye kipindi. Na wengi wamekuwa wakifurahia. Ukiangalia sasa hivi tuna kitengo ambacho kinapendwa sana na Wakenya cha patanisho. Hata huwa tunaambiwa ikifika wakati huo kila redio kila mahali wameweka redio jambo. Kwa hivyo mimi nafurahia sana. Na pia nikiona mashabiki wana appreciate, wanatuma ujumbe. Wengine wanatuma SMS, wengine wanatuma ujumbe kwenye Facebook, Twitter na channel zingine pale. Tunafurahia sana. Hata juzi nimekuwa nikisikia jamaa binti mmoja akisema kwamba mume wake ni kama alikuwa na stress akakuja nyumbani, alafu akimpigia simu apokee, akitumia SMS a reply, lakini kwa bahati mbaya mlipompigia huyo jamaa simu akawa yuko kazini. Sasa na kwa mtazamo wako patanisho imeweza kusaidia Wakenya sana? Ukizingatia zile ujumbe ambazo tunapata ama zile feedback tunapata, imesaidia Wakenya wengi sana. Sio tu wale ambao huwa tunawapatanisha, hata wale ambao wanasikiza. Kuna wakati mwingine kuna mama mmoja nakumbuka alinipigia simu kaniambia, Gidi, unajua mimi jana nilikosana na mume wangu vibaya sana. Hata tu kwa tunazungumza, hata tuongei. Lakini leo asubuhi tumesikia patanisho. Tukajipata sisi wote tunacheka. Sisi wote tunacheka studioni. Yaani tunacheka pale nyumbani. Kwa hivyo na mimi nifurahi tu kwamba patanisho, hata ingawa mimi sio mimi nilikuwa napatanishwa. Lakini vile nimesikia nimefurahi mume wangu ameweza kusema hivyo. Na mara moja wakaanza kuongea, wakajipata wanazungumza. Kwa hivyo inasaidia. Nafu pia kuna wale ambao wanasikiza patanisho wengine na au pia wamepitia masaibu ama shida kama ya wale ambao wanapatanishwa. Kwa hivyo unapata kwamba wakati labda wengine wanachangia, yeye mwenyewe anasema si hata sisi tulikuwa tunapitia kama shida kama hiyo, na hao wamepitia, na mwingine pia amepitia, na wengine wanapatiana solution. Kwa hivyo inasaidia watu wengi sana, na wengi ambao wanatupatia feedback wanasema wanafurahia sana na inawasaidia sana. Na miaka 8 kwa kweli haijakuwa safari rahisi. Kitu kipi ambacho kupatia motisha ya kuamka asubuhi na mapema kuja kusema na Wakenya ama kufanya kazi yako? Mashabiki. Mashabiki wangu nakwambia ni watu ni wangwana, watu wa kawaida. You know, when unazungumza na watu wa mashinani, watu wa kule chini, watu ambao wako na roho safi, watu ambao hawana yani yao kazi, wanataka tu kuzungumza, wanataka kukusalimia, wanataka kujua hali ilivyo na mambo kama hayo. Wao wananipatia motisha kila siku nikiamka, nasema kesho naenda kuzungumza na mashabiki. Na ni kote nchini. Unazungumza na labda shabiki kutoka kule Amagoro, mwingine kule Lamu, mashinani kabisa. Mashinani, mwingine Mandera, mwingine Kakamega, na hapa Nairobi Kaangwari. Kwa hivyo nafurahia sana. Alafu pia unajua kipindi chetu ni cha familia. Kwa hivyo tunazungumza na kila mtu. Tunazungumza na mtoto mdogo, tunazungumza na mama,
nazungumza na mzee, nazungumza na kijana. Kwa hivyo kila mtu anajumuisha katika kipindi. Wajua radio si kama runinga. Unapata wengi watajua sauti yako, lakini sasa wewe binafsi watakujua. Sasa wewe uhisi vipi ama mambo huwa vipi ambapo unakutana na jamaa alafu anaambiwa huyu ndio Gidi wa Radio Jambo? Huwa nashtuka sana. Huwa nashtuka sana. Lakini wajua siku hizi mambo ya mitandao imebadilisha mambo. Wengi wako kwenye mitandao. Wakati mwingine tunaweka picha yetu kwenye Facebook ama labda Twitter, wengine anaangalia. Alafu wakati fulani labda unapita mahali, alafu unasikia wananong'onezana. Ati wewe unajua huyo ndio Gidi. Huyo ndio Gidi. Haraka umekuja hapo, hey Gidi. Wakati mwingine wanaweza hata kusomea tu, hey, jana la ule mama ungemwambia hivi. Habia baada si ungepiga simu. Hapo ungetuma SMS. Hapo ila kwa wakati mwingine, wakati mwingine unajajificha, unataka jamaa vile naona hawa ni Radio Jambo hawa. Wacha nijifiche kidogo. Kwa sababu najua watanikalisha hapa hadi masaa moja na mastori, lakini huwa tunafurahia sana. Kweli kabisa. Kweli. Na labda katika safari yako ya wanahabari ama kuendesha kipindi chako katika redio, siku ipi ambayo unahisi hiyo siku kweli ilikuwa changamoto sana, siku ambayo hadi leo hii haujawahi kuisahau? Unajua kipindi chetu Gidi na Ghost asubuhi wana masaibu kila siku. Na cha kushangaza ni kwamba mara nyingi hatujui vile kipindi kitaenda, kwa sababu unajua tunategemea SMS ambazo watu wanatuma. Kwa mfano kama ni patanisho, haujui patanisho tenda na mgani. Kuna wakati mwingine unajaribu kupatanisha watu, haupati yule mwingine kwa simu, ama labda nakata simu, ama wakati mwingine hataki kuzungumza. Kuna wakati mwingine pia unajaribu, alafu unawapata wawili, wanaanza kujibizana, wanarushiana maneno. Wanarushiana kama leo asubuhi. Kuna mama alirushia jamaa moja maneno na kumwambia maga sisi wenyewe tunashtuka. Kwa hivyo ni mambo kwa mwazie kidogo. Bwana, inabidi sasa labda unajaribu kuwatuliza, lakini kuna wakati mwingine inakuwa ngumu. Kwa hivyo siwezi sema kwamba ni siku moja. Ni karibu kila siku, sababu wewe uhisi vipi unapopiga simu jamaa nakata, ama unajaribu kuwapatanisha labda kidogo haingii? Ni kitu ambacho tumezoea sasa hivi. Tuna expect anything. Kweli kabisa. Kwa hivyo ni kuvumilia. Lazima uvumilie. Hata wakati mwingine najua mkubwa wetu anatuambia ti mnakaa sana na patanisho, naambia hapana. Lazima tungoje. Hii inahitaji uvumilivu. Na pia unajua wakati mwingine pia labda tunaambiwa labda tungerekodi, unasema tukirekodi haitakuwa natural. Ndio maana mara nyingi tunasema acha tukue live, tuone kila kitu wazi. Watu wazungumze hapo wazi. Simu ikikatika, tunasema simu imekatika, tunajaribu kupiga tena. Yaani mambo yanakuwa original kabisa. Original kabisa. So tunajaribu mpaka dakika za mwisho, mpaka tuweze kuwapata. Tukishindwa pia tunaambia wanajambo ama wananchi ama wasikilizaji kwamba tumeshindwa. Na unakubali, tunangojea kesho tena. Kando na wanahabari ufanya nini? Kando na wanahabari, bado mimi ni consultant wa mambo ya IT na biashara. Ndio bado nafanya, ama digital marketer. Hivyo kama unataka kufanya biashara kwenye internet na wengine pale, hiyo ndio kazi ambayo nafanya na pia napeana ushauri. Na pia kama jamaa anataka kuanza biashara pia anaweza kukutafuta. Anaweza nitafuta pia. Ndio. Alafu umezungumzia labda masuala ya masaibu, upande wa ile siku, zile baadhi ya siku mbovu ambazo mnashuhudia. Siku ipi bora ambayo hadi leo hii inakupatia motisha, unaikumbuka? Mimi nakwambia ni kila siku, kwa sababu unajua ukiamka asubuhi unaamka ukiwa fresh. Unafurahishwa na wasikilizaji ambao wanakupigia simu. Alafu pia unafurahishwa na mambo yanayoendelea nchini wakati mwingine. Kwa hivyo naweza sema ni kila siku. Siwezi sema ni siku moja tu ambayo kunifurahia. Ni karibu kila siku, kwa sababu huwa tunaamka na ile morale. Na ukitusikiza saa 12 wakati mwingine ama mara nyingi, huwa tumefurahia, tumechangamka, kwa sababu lengo la kipindi cha asubuhi ni kufurahisha. Ni kufurahisha wananchi asubuhi na kuchangamsha watu. Jamaa kama anaamka anajihisi kidogo mnyonge, anachangamka. Anasikiza Gidi na Ghost. Mlipatana pale nini, Radio Africa, ama mlikuwa marafiki kabla? Ghost tulipatana Radio Africa. Nilikuwa namjua kama kocha, kwa sababu ni kocha, amekuwa kocha wa timu ya Harambee Stars. Nilikuwa namjua kama kocha, tulikuwa tumewahi kumkutana mara moja mbili, lakini hatuko tumewahi kuzoeana. Lakini tulipopatana pale Radio Africa ama Radio Jambo, ndio labda tulianza kuzoeana. Kwa hivyo hapo ndio nilimjua. Na
Nafurahi kwamba partnership yetu imekuwa nzuri kwa sababu sisi ni marafiki. Leo tumetoka kula samaki na yeye. Hebu baada ya pale tumezoeana na tumefika mahali tumefika. Na mtukija katika wanahabari humu nchini, utazungumzia vipi labda vituo vinachipuka kila kukicha na kuna baadhi ya wanahabari wanakashifiwa kwamba kidogo matangazo yao, sitaki kusema ni ya chuki lakini ya kupotosha jamii. Siwezi wazungumzia, inategemea vile labda kituo na sheria zake na mwelekeo na mambo kama hayo. Kwa hivyo naweza sema tu kwamba mimi kama mtangazaji nafikiri kwamba nimejaribu sana ama tumejaribu sana na mwenzangu Bwana Ghost mle kujumuisha familia na kujaribu kuangalia pande zote za katika hizi debate ambazo watu tunazo asubuhi. Kwa hivyo nafikiri kwamba labda ushauri tu kwa wengine ni kwamba wasikizaji wako wengi na kila mmoja ako na hisia zake. Kwa hivyo ni muhimu wakati mwingine kuwapatia nafasi wote na wewe mwenyewe pia kuangazia maswala ambayo unazungumzia. Unajua kwamba nikisema hivi nitakuwa nimechokora huyu, nikisema hivi nitakuwa nimechokora huyu ama nimefanya vile. Alafu pia matangazo pia yanabadilika. Unaona tunaona mambo ya digital, tunatoka analog tuingia digital mambo kama hayo. Kwa hivyo unajua kwamba wale wasikizaji pia wanachambua mambo mengi sana. Na inafaa kwa wasikizaji wanajua mengi hata kukushinda wewe mtangazaji. Kwa hivyo mara nyingi pia tunakubali kukosolewa, Kwa hivyo kama watangazaji ambao wanachipuka, labda ningependa kwa hisi wajue kwamba ama kuwajulisha kwamba wajue kwamba wasikizaji wanajua mengi sana. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwasikiza na pia kuweza kuangazia masuala mengi, alafu unajumuisha pamoja ili uweze kuwa na ile balance ambayo inahitajika. Na naomba kujua una familia? Na familia? Mke na mtoto wa kike. Wa kike. Yes. Pia na chembe chembe za wanahabari? Hapana, inafanya mambo mengine. na kuna pia mashabiki wetu wanazidi kutufuatilia. Anaitwa Edwin Jamititi FBI. Anasema kwamba salimia sana Gidio Gidi, mwambie hapa pia. Chani bane kidogo. Habarika mama mabaya magadi. Ama anasema nioni Ngoo kupitia masaibu kama haya au sio? Hapo tumezoea. Namna tunapomalizia Gidi, utapata kwamba umezungumzia kwa kifupi tu ule ushauri kwa watangazaji. Na je, wanaochipuka kama ni mwanafunzi angali shuleni, anataka kuwa mwanahabari na ana ari sana kwa mtangazaji, utamshauri vipi? Ningemshauri kwamba media ama wanahabari inabadilika sana. Lazima uwe mtu ambaye anaweza kufanya mambo mengi. Isiwe tu kwamba wewe unasema unataka kuwa mtangazaji. Lazima unaweza kuwa mtangazaji, lakini pia kuna mambo mengine ambayo yanaambatana na utangazaji ambayo unaweza fanya. Kwa mfano sasa hivi ukiwa for example kama wewe ni unajua zamani ulikuwa unaweza ajiriwa kama mpiga picha. Lakini sasa hivi ukiingia kwenye wanahabari hawataki mpiga picha peke yake. Unaweza kuwa mpiga picha na pia waweza kuandika na pia waweza kutumia vifaa vingine na mambo kama hayo. Lazima ukue kile kwa kimombo anaitwa versatile. Lazima ujue mambo mengi hapa na pale. Alafu angalia mambo pia teknolojia. Unaona sasa tunaingia kwenye hizi social media. Na tuko na Facebook, tuko na Twitter, tuko na Instagram na mengine. Hizo zote ni channels za media. Kwa hivyo lazima uko unajua vile unaweza integrate hizi channels zote pamoja pia na labda station ambayo unafanyia kazi. Kwa hivyo lazima uwe wa kisasa. Kwa hivyo kama unataka kuingia kwenye wanahabari, lazima uchanuke. Na utapata kwamba kuna wale ambao wanadhani tu wanahabari unaamka asubuhi alafu kesho unapata kazi. Kwa hivyo utawaambia pia subira muhimu. Lazima ujitahidi, si rahisi. Wengi ambao wanakuja pale wanasema mimi nataka kutangaza au mimi nataka kuandika ama nataka kupiga picha. Lakini wakati mwingine ukimpatia nafasi unamwambia hebu jaribu sasa, ndio nagundua hii kazi si rahisi. Kwa mfano na kuzungumza kwa radio kwa masaa 4 si rahisi. Na pia ufurahishe watu kwa masaa 4 na kila siku kwa zaidi ya miaka tume hata 3, 4, 5 si rahisi. Na ukiangalia kwenye radio ama kwenye media, baada ya mwaka mmoja huwa wanafanya review, unaangalia
ratings na mambo kama hayo. Wakiona imeenda chini, utaambiwa tu ndugu yangu mambo si mazuri. Haupendwi. Wewe utaje nyumbani. Wewe lazima kuwe creative, lazima ukuwe unaangazia mambo mapya kila siku ili uwe fresh na watu waweze kufurahia kila siku. Hapo ndio unaweza jiendelesha. Labda mwisho kabisa una malengo yapi kama ni kando ifike miaka fulani uache wanahabari uingie katika mambo mengine yapo? Siwezi tangaza kwa sasa. Nitawaacha wanahabari lini, lakini kwa sasa nitazidi kuwa mtangazaji. Ikiwa labda kuna jambo fulani ama mambo fulani tatokea baadaye, nitatangaza. Lakini kwa sasa naendelea kufurahisha wananchi kote nchini Kenya. Na nafurahia sana mashabiki wangu wote ambao wanasikiza kila siku asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 4. Na nikiwaambia kwamba nawapenda, nitazidi kuwaburudisha na kuwafahamisha na pia kwa Misha. Asante, asante sana Gidi kutenga muda wako kuja kusema nasi katika Ebru TV Kenya. Mishkuru. Na pia ukirejea kule salimia jamaa bana. Asante. Wambie tuko pamoja katika italuma. Osio. Asante. Haya basi, mtazamaji popote ulipo, amekuwa ni Gidi ambaye ni mtangazaji mahiri wa kituo cha Radio Jambo ambaye amekuwa kitusimulia tu safari yake katika wanahabari na pia harakati zake katika hizi shughuli za wanahabari. Kutoka kwangu Victor Wetende, nasema asante kwa muda wako tangu tulipoanza Mwanga wa Ebru hadi sasa hivi, na kuacha na makala ya radhi, makala ya Nena na Nina yakile toka kwa na mwanahabari wetu Nina Shaban. Asante.